pişanguna da gelene kadar. Igwe! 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 Wametupeleka mzuri Preston. Wametupeleka mzuri. Si basi inua mikono tuwapigie makofi watu to go. Amen, amen. Tunaweza tukaketi chini. Tunaweza tukaketi chini dakika moja nitawaambia vile tutaendelea. Naona waheshimiwa wameingia. Naona Mudhoni wa Kerumba Kameme kayo kamoinge. Ai ai ai. Ninaona Mudhoni wa Kerumba ndani ya JCM wapi shangwe? Nikiangalia mwenye amekaa naye wapi duri ya Karango wa Moraya? Hey. Ambia jirani yako watu wamekuja. Waambie watu wamekuja. Mwambie hata PA wa former president Uhuru Kenyatta kwa hapa Kamau. Tupigie makofi mazuri, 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 mazuri. Amen, amen, amen. Hey, hata Murage yako hapa. Hata Murage, tupigie Murage makofi mazuri. Bas, umejiadaa tumuingize our bishop. Najua baadhi watakuwa wanajiadaa kumleta our bishop. Lakini kabla tulete our bishop, kuna wachungaji wa JCM hako wamefika, Pastor Victor, Pastor Frank. Wako wapi? Wakuja hapa mbio mbio wasalimiane. Pastor Victor, Pastor Frank, Pastor Wanyiri, Leverad Wanyiri, Mureithi, wako wapi? Amen. Hey, tuwapigie makofi mazuri. Wako wapi? Wako wapi? Unajua time ikitupita imetupita. Si ni kweli? So Pastor Victor, Pastor Frank wa online na Pastor Mureithi all the way from Nyeri wakuja hapo wasalimiane mbio. Alafu tukimaliza hiyo baadhi watakuwa na tiada kumuleta our bishop. Tuko tiali. Tuko tiali kumuleta our bishop. Mumejiada kabisa. Amen, amen. Pia ninaambiwa Archbishop Harrison Nganga ameingia. Tupigie makofi kwa Yesu. Abia jirani yako baba askofu. Ai mwambie mzuri baba askofu. Archbishop Harrison Nganga asaingia. Wapi makofi kwa yeye? Amen. Unajua hii tumeheshimika sana kukuwa na viongozi wakubwa nchi yetu hapa JCM. Na nemorari kana kanitha bito tiatene kanitha we na miaka mingi. Kanisa yetu iko na mwaka moja na miezi tano ama miezi sita. Hii ni neema. Abia jirani yako hii ni neema. Mwambie hii ni neema katika jina la Yesu. Basi kabla wakuje Pastor Victor, ningeomba ya kwamba praise team yetu watupee wimbo moja tu pole pole hapo, wimbo moja tu jeroge kama mmesimama tu hapo, alafu hawa watumishi wataweza kufika. Wimbo moja tu kama mmesimama hapo, wimbo moja tu pole pole. Na najua tutabalikiwa na TV. Pia nikiangalia hivi naona Kameme TV, Kameme FM wako hapa kwa wingi. Tu appreciate mpaka tuko live Kameme TV. Tupige makofi, makofi mazuri. Eh. Yeah. Hii ni kibali, hii ni kibali. Ati tuko live Kameme TV, tuko live JCM TV. Hii ni neema. Abia jirani yako hii ni neema. Abia jirani yako hii ni neema. Ningetaka mtupatie ile wimbo inasema haijakuwa rahisi kufika hapa. Eh, katika jina la Yesu. Hallelujah. Jesus. Oh, haijawa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa Mungu umenibe. Haijawa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa Mungu umenibeba. Today. Thank you so much, praise team. Thank you so much, praise team. Tukianza pale mbele ni December,
kila mtu akuwe na bahasha ya gift. Omuntu wothe akorwo na bahasha ya kiheo kiria areheire our Bishop Ben. So utapewa bahasha hii ya white. Hii ndio utaweka gift yako na uandike jina yako na namba yako ya simu hapo. Hii ndio utaweka gift ya our Bishop, na hiyo wakati kifika tutaambiwa na Kibishop Harrison, na pia hiyo wakati ndio tutaleta karango, atatuelekeza vile tutapoenda hapo. Kwa hivyo tuendelee kupatiana bahasha ashas wetu, Asha Aito, tuendelee kupeana bahasha mpaka walio nje, kila mtu akuwe na bahasha. So tutakuwa na wakati huo wa kutoa gift zetu, na pia tutakuwa na wakati wa kutoa sadaka ya kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na mara mbili. Hii yenye itaanza ni sadaka ya kujitolea, alafu uchukue bahasha yako utaweka sadaka ama gift yenye umeletea bishop wetu, Bishop Ben. Twende praise team. Oh, umenibeba. Umenibeba ni mkono wa Mungu. Umenibeba.